Ami, viens là ou pas? Ami, regarde comme ça. Regarde ce qu'il y a. Nini. Mimi, nous avons combien de bois? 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 Nous avons combien pesa ni kwa mimi mapoadia kaburu ni pembeleza niambia shika ndo hii tena ukaanza kupiga kelele tena huyu mama mwingine nikitaka kukuambia na kumwanyelela nikikumwanyelela nasema ingia kwa sauti nikasema nanuka unapiga kelele sio nataka nini nataka kuona sasa kelele yangu kuja hapa kelele yangu ndo imekuchosa mimi mmenipona unataka kuenda osongo rudi hapa sio unaenda wapi Nataka kuenda. Wapi? Kuishi. Kuishi wapi? Mbali. Nataka kuenda street boy. Nataka kuwa street boy. Nataka kuwa street boy. Mimi ni huyu. Nataka kuwa street boy. Huyu ndiye anapata pesa. Ehe. Mimi ni mimi. Kucha ngoja kidogo. Nataka kuwa street boy. Nataka kuenda. Umeamua nataka kuenda kabisa. Nisiwahi kuona. Street boy anakuwa na pesa. Haya, ngoja kidogo. Ngoja. Sio msema nataka kuenda. Ni ngoja kidogo na kucha, sawa? Sio nataka unasema kwamba Ninacho mama yangu asinifukuza. Naomba kunipembea nyingi kwa nini? Acha nimekopa. Acha nikuongoze. Si umesema unataka kuamba? Na mimi unani yani? Si umesema unataka kuamba nimekutosa, si ndio? Haya, hizi ni nguo zako, enda vizuri. Si umesema unataka kuamba nimekutosa? Enda na enda. Hizo ni nguo zako, sichacha hata usiende usikie baridi waseme oh mimi ni mama mbaya, wewe enda. Sawa, nimeenda. Mami, wacha nikwambie kitu, unanifukuza hivi? Mimi si kukufukuza, umesema umechoka na mimi. Wewe kwenda. Oh, kuna kitu nimesahau. Mami, unanifukuza hivi? Mimi si kukufukuza, umesema umechoka na mimi usome. Si umesema umechoka? Nimeona. Si umechoka na mimi, mimi nakupigia kelele kila siku. Enda. Oh, mami, nipeleke kitu cha watoto nenda kwa. Usongo, si umesema umechoka na mimi? Haya. Nenda kwa street boy. Nenda kwa street boy. Haya, si umesema umechoka na mimi? Wewe enda. Kumbe uko hivi. Kumbe aje? Kumbe uko hivi. Niko hivi aje? Sasa nimejua. Haupendi mtoto wako. Si umesema umechoka na mimi Osongo. Mama wengine wanapembeleza watoto wako. Wewe unipembeleze. Ulikuwa unataka nikupembeleze? Unaenda eti nikupembeleze urudi kwa nyumba. Wewe uni. Si umesema unataka kwenda? Haya, si uende. Lakini mami, si unipembeleze nipate. Sio umesema unataka kuenda usongo. Mwambie unipembeleze. Sasa nikupembeleze ambao unasema unataka kuenda. Mimi sitaki nikukose. Sawa. Si mimi na fulfill desire zako saro. Si unasikia huko street boy. Jana nikaa kwa polisi. Eh. Polisi kwa kuniuliza nini nimefanyika. Nisema mama yangu alinifukuza. Ah ah, mimi sio umesema unataka kuenda. Nasema ulinifukuza. Si unasema unataka kuenda. Wewe enda. Mimi siko atera. Wewe enda. Unasema nimekutaki kukaa hapa na mimi. Mami unaona nakustua lakini usituki. Unisuke mbona? Si umesema unataka kuenda. Mami. Si wewe ndio umesema unataka kuenda usongo. Au ndio kwa hapa na nikeje. Wewe enda. Si umesema umechoka na mimi. Wewe enda. Sasa nisuke mbona usongo na wewe ndio umesema umechoka na mimi. Nitaomba Yesu akuje. Osongo, si umesema umechoka na mimi. Mimi nakupigia kelele. Hawapi Yesu. Sasa niogope Yesu na wewe inaingilia acha usongo. Lakini mbona umekuwa hivi? Mimi nipembeleze. Sasa nikupembeleze mbona umesema unataka kuenda? Unaweza kukua hivyo si ndio? Si ndio tumekuwa hivyo tulikuwa anga hivyo kitabu kitabu. Sawa. Nifukuse wewe. Sasa si umesema umechoka na mimi. Si nipembeleze kidogo nirudi. Baba na akule Osongo. Si umechoka na mimi. Mama yako anakupigia kelele. Mimi yuko anataka nipembeleze nirudi. Sasa mimi hiyo kwa mama wa kisi atuwesani hivyo. Sisi si wasungu. Sisi ukisema unaenda unaenda. Ukisema unapaki unapaki. You choose one. Unapaki si kama gunia zako. Tena nenda kwa nyumba. Auendi tena? Siendi. Au kwa street boy tena? Nenda kukaa kwa nyumba. Si umesema unakuwa street umechange mind? Tena mnistui nenda kwa nyumba. Si umesema umetoka na mimi? Na ukikwamba nisho the two. Si umesema umetoka na mimi? Watoto wa siku hizi wanadhani sisi ni wasungu. No, we are Africans.